Sikilizeni bwana. Wewe unauza nyumba yako? Ah, ngoja sasa bwana, unauza nyumba wewe. Nikwambia si nikwambia uniuzie shilingi ngapi unauza? Asante. Kwa kumwogopa Allah, mimi mpaka nyumba yangu inakamilika. Yaani hesabu ipo leo, hata mama mtata hapa nimpigie. Ataniambia ni umo. Shingapi? Sio chini ya milioni 21. 21. Si unaelewa? Hiyo ni investment ambayo nimeizika kwenye ardhi. Kwa maana wewe unataka nyumba kwa hela nyingi hapo, mimi ndo nauza bei rahisi. Sasa hivi hawezi kuuza milioni 21. Hiyo nyumba kwa sehemu utauza milioni 30 na kuendelea. Haiwezi. Dada yangu, haya ni maneno ya mababu. Ngoja tuongee. Wasikia? Ngoja. Unanielewa? Kwa nini nakwambia tuoneshane vizuri? Wasikia? Unajua imani imekuja kwenye kipindi gani? Imani imekuja kipindi ambacho you know watu ambao wako mababu na mabibia. Ni vijana watafutaji. Nyumba yenye thamani ni baraba, masaki na masaki yenyewe. Au wenye nyumba zenye masaki. Yaani tukiongelea huyu chini hujui. Unajua kuna mtu. Kata ngoja mbona basi. Yaani masaki yenyewe washakufa. Hii mada inaongeleka hapa. Kwao wanakuja kula hela ni wajukuu. Sasa mimi nakanijenga kwa ajili ya kula hela wajukuu. Ya kutafuta. Ushae vizuri. Kwa maana kwamba leo ukiingiza milioni 10 au 15, kitu gani ambacho ukikifanya? Ushae vizuri. Utaweza kuendeleza kuingiza hela nyingine. Nunua gari. Kirahisi. Ushae vizuri. Sasa ukiwa na nyumba, maana wewe kutembea na nyumba yako. Hapo unaongea point. Yaani ukosei. Ila usiangalie tu. Ah, wewe tulia. Unaona msanii? Kwa thamani yako wewe, sawa, ilikuwa lazima ununue gari kutoka. Kwanza ni brand kubwa, msanii lazima umiliki gari. Sio, unaelewa? Lakini kuna mtu hata kama sasa, hata kama sio. Haya, sikiliza mimi. Divas has lost.